Sasa wewe kwa nini ulianguka mtihani? Unajua unaniaibisha. Watoto wengine wanapita na wewe unaniaibisha. Lakini huyo mwandae alipita sana. Unajua huyo mwandae kama aliombewa na huyu pastor. I think atapita kabisa. Ni sawa baba. Ah, huyu pastor ni kama ni ukweli. Pastor ni kama ni ukweli. Nimemwona wana anaingia mtihani, anaingia mtihani. Sijui anaendaga wapi. Hey, dadi nimepigiwa pasta simu anasema anakuja ndio akuja aondolee msichana mapema kwa kichwa. Oh yes. Ho ho ho. Ho. Bwana Yesu asifiwe. Tunasemanga. Oh yes. Ah nimepata habari kwa kuna mwanafunzi hapa anastahili kuombewa ili arudi shule aende afanye mtihani wake wa KCPE vizuri sana. Mwanafunzi hapa wapi? Wewe huyo hapa. Wewe unamwona na mwana. Mtihani. Nataka ukimwombea. Yes. Umwombee mpaka apite mtihani kwa sababu hata niko na zawadi hapa akipita ninakupea tu akipita. Piga magoti hapa kidogo na piga kwa magoti. Akipita nini? Piga magoti, piga magoti, piga magoti haraka haraka. Yes. Wewe toka kwa kiti nikae. Kwani wewe ndio unakaa kwa kiti cha nini? Haya. Nataka sasa tufunge macho twende mbele za Bwana. Tuombe haya mapepo ambayo yako kwa hii kichwa toke. Tuseme amen. Amen. Haleluya. Amen. Haya, tufunge macho. Amen. Baba, tunakuja mbele zako, tukikuja nyuma yako hauwezi ukatuona. Yes. Tunakuja kumwombea huyu dada ambaye ameanguka mtihani mara mingi. Nimepigiwa simu kwa ako hapa na ninastahili kumwombea ili akienda kufanya mtihani wake wa KCB afanye kwa amani. Ndio. Haleluya. Ulize. Amen. 100. Amen. Sasa angalia baba amepata alama ya 100. Hiyo ni alama ya thermometer. Namwombea hii mapepo yenye kwa kichwa chake itoke. Wewe ulize. Ulipata hesabu ngapi? 10. Angalia ujinga ingine baba atanapata hesabu 10. Hii shule ambayo anaanguka anguka mtihani baba anaiombea ili aweze kupita. Primary unasomea inaitwa? Kachinga Primary School. Angalia anasomea Kachinga Primary School ni mjinga kama hiyo shule baba. Mungu ni mapepo iko kwa shule yake mapepo hii wewe. Eh? Alafu mimi nataka kwenda Alliance. Hawezi enda Alliance na hii Max bwana. Max 100 waende na Alliance na. Oh yes sir. Amen, amen. Mambo Munipatie sadaka mimi niondoke. Munipe sadaka mimi niondoke. Toa sadaka. Hii basha ni yako. Pesa ziko. Toa sadaka. Hii basha ni yako. Haya. Atapita mjani. Yesu huyo ni jukwaa ni kuu. Wako wapi hao? Hao ni mapepo.